Fantastic. So guys, welcome to this beautiful channel another time. Let me say thank you so much for those who have subscribed and continue watching and liking and commenting. And if you are a new subscriber to this channel, Santi sana. Salute you sana. And then if you are a new viewer, please consider subscribing and liking this video, Mazi. And to appreciate sana. So tell them what we are doing today. Yeah, so today, guys, we have a very interesting video. As you can see. So we have a very interesting video. Tuko na candles hapa. And then we have money. We have popcorns. We have this flavor. We have flour. Okay. And then we have kamayayi. So guys, if you know this game, kishaona hizi candles, most of you I know mnajua this challenge. So guys, this is what you're going to do. You are going to blow, and then the farthest you can blow izime, you're getting that. So we have at the farthest corner hii. Ndio. Ndio. This money. We have 300. Hiyo lazima nipate. And then we have popcorns, and then we have this flavor. This is inaitangwa essence. Chocolate. Inatumiangwa kwa mandazi. Inaletanga good taste after imeiva. But when you taste it, ikiwa hivi, inakuanga mbaya sana. So ni kali. And then we have ourselves flour. So mtu akifikisha hapa kubio ya pili, unasimakiwa kikofu. And then mayai as usual. Yeah, kuna kupikwa, you swallow it. Swallow it raw. Did I don't remember the last time nilikula mayai? I remember kuna kutuwa wadogo, but then I don't remember nikiwa kubwa, so ni dawa. Alafu there's this trick, hakuna kublow hiyo ukiwa hapa, hapa utablow vipi? Unakaa huko nyuma alafu na blow. Yeah, so let's get into the video, guys. Okay, let's go. Guys, she's blown to this. So drink this one. It's okay. It's fine. It's like have a taste. Do you eat? You can do. Edo kinuki na nukia like a flavor plant. It's but chocolate. You need too much of the wrong one. Well, guys, by the way, guys, it's 12 a.m. In a conga a.m. on a bill. This is a.m. in the night. We are doing this video katika TMC. That is why we are whispering. I'm trying to come show out. To achieve my note that you have no essential. There was one day I was tempted at my skin and here. What kuna kaukali flani, alafu kuna taste flani in a kuachia hapa. Which is get this there, the one in America. You took up my ear. Kuna siku nilipa, nikisema ati I want to taste how it is. Next. Mini ule mse, hiyo po lazima nipate. Mini kwa hini. Misha shingwa jama. Then, okay. Go on the car, see. I don't know, see. I'm going to go to the car.
hapa. Tuna hapa. Huyu huwa na number 1 and 2, mayai na smack. Ya unga tu akelele tu. Ringa, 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 ringa. Aim. Aim ni kule kwa doki. Kama pombo kwa mstuki ya unga sana. Lakini hizi. Na. Okay. Wacha kaonge tu. Sikuje uone rezeta ni mechita. Ha, we, cheza, cheza. Na, we, isi ukule tu mwai. Ha, usi mtu najua kwa kwa hali. Mbi, mbi, mbi. Not bad. Popcorn. Ina issue. Ina issue. Lakini pesa wapi? Pesa wapi? Nani hizi dozi zitaki kuchukuliwa? Hii inaitwa nini? Ana huyu. Hii inaitwa nitango nini? Runners up. Runners up inakuanga nani aje? Highlight. Highlight. Nitango nini? Kuongeza energy ya hii. The money is mine. Energizer. Niko the money is mine. I protect that money. The fire you can see. So God shall take you. Wale mshioni huko. Hapana, mimi nimejiombea. Mimi nimejiombea bila mbaya. God speak. Tunaongeza popcorn. Thanks to just bana kwa dawa ya nipe kaka. Excuse me guys, mimi na kuachia kando vile umezima. Good. Popcorn. Wacha tufanye rehearsal ya lambs. Kwa mbizo doni zangu, ya kuna mali napeleka. The money. Easy. The money is mine. 300 is mine. Kena kunuwa chito za griso. Rakisho, rakisho, rakisho. 20 kazi, 20 kazi. Hii kitu, anu wambia by the way. Ile pesa, ile pesa. Sikuwa chito. Shiki, sikuwa chito. Shiki. Just. Lakini nikikosa kupata hizo pesa. 12 in the minute na tuto nafanya hii kazi. Twende, twende, twende. Twende, twende. Go. Akishiwa nini hawa ni wase? Angalia hawa. Wangalia. Niliwaambia kujichocha ni mbaya. Ah. Wewe usitufanye round nyingine hapa. Mimi nyoa hapa. Hapana, ukikosa kupata hizi do tunafanya round nyingine ya tatu tuende washa. Nikikosa? Ama niaje guys? Mimi nikikosa kupata hizi do. Hawa. Hai kwanza kunywa katika mfali kaka. Hai kitu nimesema. Njojaza. Ah wewe acha kuika mingi. Na. Lazima kivu niko mzima. It's. Look it now. Nyo kama shot. Ya tu. Mimi mse napenda hii kitu. Unapenda hii kitu. Uli utaimaliza imagine. Wasa hii kitu na mwanga kazi. Hii. Hato uja try vanilla. This is chocolate. Hii baidewe ya kasingeka vanilla. Kasingeka vanilla. Vanilla waka kali. Lakini naonja kibaya. Guys, if you have this thing haujaikunywa, ebu just try and drink it uone. Nikali, nikali. Alafu, mi hata the worst thing about it, ni ya test fulani na achia niko hapa. Unaona hafta hata umesha kula kuna ka test fulani na kuachia hapa. Kani kifini kwa mzimu, mi nilifanyanga hivyo. Niendele wabi nangu. Chizimi. Atumasama nisipapate hizi do? Usipapati hizo tu tunafanya round ya tatu. Ama ni aje. Nisipo hizi bila nipata. Hizi do? Habiba kila sana sinanga kums. My friend. I am pumzified. Very pumzified. Zado ni zangu, hizo do ni zangu. Hii round 3 tunaenda. Tunaenda di round. Rama ni aje. But round 3 ndio ya mwisho. Nini? Round 3. Ndiyo tulale hata sasa itochukulia watukiole. Okay. Kuli nuna tumu. Tuliambu na kuluto suri mkukakachi. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Nafikiria hiko straight. Nafikiria lang? Haziko straight. Haziko sawa. Hile hiko nje. Hile wadu. Ahile hiko sawa.
zimeshikilia na kumaanisha zimeolewa hapo forever. One, two, go. Nahitaji concentration. Twende. Mbio. Guys, I have won. Won what? I have won. I'm a cool essence, Maranga. Hopefully, we have a part two. So please subscribe. Consider subscribing. Come on, subscribe. Thank you so much for clicking to this video and watching till the end. Love you so much. Bye.